Karibu kwa channel TZ. Kuna mimi Hussein Mohamed. Leo hii nimeamua kuandalia video hii kujifunza jinsi gani unaweza kutengeneza kitambulisho kwa kutumia smartphone yako ama simu yako ya mkononi. Katika video hii leo nitakuonesha jinsi gani unaweza kutengeneza kitambulisho au ID card, kwani naamini kitu ambacho kila designer anapaswa kujua kuanzia wapi ama kumalizia wapi kwa ungana nami mwanzo mwisho hadi wa video hii ili upate ujifunze mambo mbalimbali kupitia mafunzo haya. Kuwa na list ya maneno ya kitambulisho jinsi utakavyo design. La mwanzo ni jina kamili, company, namba ya simu, email, kazi, location, website na vitu vingine na kadhalika, au picha na logo katika kitambulisho hiki au ID card yako utakayo design kwa kutumia pixel light kwa kutumia smartphone yako.
Natumai umejifunza mambo mengi sana kupitia video hii. Karibu kwa channel teaser kwa na mimi Hussein Mohamed. Subscribe channel hii ili ujifunze mambo mengi. Asante.